Toka mwaka 1997 duniani kumepata shuhudia vipaji vingi vidokavyo katika misitu ya Amazon huko Brazili, lakini Julai 12 mwaka 2000 lilichomoza jua huko Sao Gonzalo katika jiji la Rio de Janeiro. Hakika jua hilo lilidhihirisha kuwa Jinja style imezaliwa upya, na nimepata sikia majina mengi sana kutoka kwa watu juu ya mwamba huyo wa Kibrazili, wakimwita Duma kutokana na kasi yake ya kukimbia, na wengine wakimwita sungura wa udhurungi kutokana na kuwa na chenga zenye ubunifu na zilizobeba radha mithili ya buyu la asali pale anapohadaa mabeki wa timu pinzani. Mwamba huyo si mwingine bali ni Vinicius Jose Paixão de Oliveira Junior. Sao Gonzalo ndipo ambapo maisha yake ya soka yalianzia mwaka 2006. Baba yake mzazi mzee Jose Paixão alimpeleka kwenye ofisi la tawi la Flamengo katika mtaa wa Mutua huko Sao Gonzalo alikokuwa akiishi. Hati yake kwenye klabu ilimtaja kama beki wa kushoto akitokea katika familia maskini ya Kikatoliki. Vinicius alienda kuishi Abulikao pamoja na mjomba wake Ulisise ili kufupisha umbali wa Ninho do Uruba. Alianza kupokea usaidizi wa kifedha kutoka kwa Flamengo pamoja na usaidizi kutoka kwa wajasiriamali. Kati ya mwaka 2007 na 2010, Vinicius alihudhuria masomo ya futsal katika shule ya Flamengo huko Sao Gonzalo katika Canto do Rio. Flamengo ilibainisha uwezo wake na Vinicius akaamua kuwa anataka kucheza soka na si futsal. Mnamo Agosti 2010, Vinicius alipata majaribio ya kucheza timu ya vijana ya Flamengo na alikubali mwaliko wa kucheza timu hiyo. Vinicius alianza taaluma yake katika timu ya Flamengo ambapo alicheza mechi yake ya kwanza mwaka 2017 akiwa na umri wa miaka 16. Wiki chache baadaye Vinicius akajiunga na viunga vya Santiago Bernabeu. Hapo ndipo nyota yake ilipoanza kuwaka. Mkataba wa pauni milioni 38 ambao uliweka rekodi ya kitaifa kwa mchezaji wenye umri chini ya miaka 18 kusaini mkataba mnono. Alianza kucheza rasmi ndani ya Real Madrid kwenye msimu wa mwaka 2018-2019. Vinicius alijimarisha kama mchezaji bora ndani ya kikosi cha Real Madrid, akisaidia klabu hiyo kushinda mara mbili La Liga na Liga ya Mabingwa barani Ulaya, akifunga bao moja la ushindi kwa mwaka 2022-2024. Akitajwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa michuano hiyo ya mwaka 2024. Katika hatua yake ya ujana kwa Brazili, Vinicius alikuwa mchezaji muhimu wa mashindano ya mwaka 2015 kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 15 ya Marekani Kusini, na mwaka 2017 kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17, huku akimaliza kama mfungaji bora kwenye michuano ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 17. Alianza rasmi kuitumikia timu ya taifa ya wakubwa mwaka 2021 na kusaidia kumaliza katika nafasi ya pili kwenye michuano ya Copa America. Usisahau kuwa alikiwasha vyema kwenye kombe la dunia la mwaka 2022. Tarehe 28 Oktoba 2024, tuzo za Ballon d'Or zinatoka, na jina ambalo lipo vichwani mwa watu mpaka sasa ni Vinicius Junior, maana amekuwa ni mchezaji mnyumbulifu, mchezaji hatari, mchezaji mwenye mafanikio katika klabu yake na timu ya taifa. Usisahau kusubscribe, comment na kulike 16 TV ili uweze kupata taarifa zote kutoka hapa 16. Mimi ni Allen Kinyaruka, wengi upenda kuniita kama Avanti Vilaini.